beautiful apartments in South C, Nairobi. Pani South C, Nairobi. It's in the apartments. Hot food. Hoteli mahoteli hapo sehemu. Ni jumba la mahoteli. Ni kwa hot food. Hapo. Ndani kuna mahoteli nyingi. Hapa panaonekana si mjini. Hapa hivi. Kule. Kabisa. Pikipiki yangu ile pale ya yellow, boxi ya yellow ile pale kwenye parking. Oh, ile swimming pool liko kama gitaa. Swimming pool kama gitaa. Wale watu sijui wanafanya au wanasafisha. Wanasafisha maji kwa swimming pool. Nyumba za apartments, watu wanaishi humo ndani. Sawa. Yanaonyesha pande ile nyingine ya barabara. Eka hotel. Yapo. Ole selen. Emala. Ole selen. Inaonekana vizuri huko, nitaonyesha.